Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kufunga snake light na chesa yake. Na tuko na snake light yetu hapa. Nilikata kipande tu cha kukuonyesha vile inaunganishwa. Alafu hii ndio huwa inazunguka pale kwa gypsum ile light ambayo unaona na uone taa yenyewe iko wapi. Hii ndio huwa imezunguka hapo kwa gypsum light, gypsum juu. Sasa hii ndio chesa, hii ndio huwa inawasha hii. Na ndio inaweza kuiwezesha kubadilisha rangi au kala. Na sasa hii uwe imeshikanishwa pamoja hivi, unaweza kuingisha kwa socket, lakini kama unaifunga juu kwa gypsum unakata hii, alafu unatoa hizi ngozi. Alafu kuna hii, hiki kipande hiki, hii inaitwa hii ka kipande haka kanaitwa ka connector. Haka ndio kanatumika au inatumika kuunganisha snake light na chesa. Sasa kwanza tushikanishe au tuunge nyaya hizi mbili ambayo brown kawaida brown huwa ni live ama ndio ubeba moto na nyekundu. Sasa hii brown unaunganisha na hii nyekundu. Unaunganisha na hiyo nyekundu na unaipiga tape ndio zije zikaguzana zikatuletea hasara. Ingawa hapa ni kwa fundi bado tutaitengeza, lakini kuzuia ajali. Sasa unaipiga tape. Unaipiga tape namna hiyo. Alafu kwa kawaida blue ni neutral. Pia unaishikanisha au unaiunga pamoja na hii nyeusi. Nyeusi namna hii. Unaunga pamoja na hii nyeusi. Pia unaipiga tepu kama kawaida. Waya hazifai kuwa can see it can be inaweza sumbua kidogo hii, lakini sasa nahakikisha waya zote zimeingiana hivyo. Kiwa zimeingia hivyo, sasa hii unazungusha pale kwa gypsum juu. Alafu hii iko na kadude hapa ambaye unafinya ukibadilisha marangi au rangi tofauti tofauti. Na iko ile chesa ingine ambayo iko na remote ambayo unaweza finya ukiwa chini. Sasa hii unaona imewaka, hii ni rangi ya green, sijui ndio kijani kibichi. Alafu unafinya hii kidude, utaona ikibadilisha rangi. Unaona ama inabadilisha njia ya kucheza. Unaona hivyo vile inabadilisha hivyo. Unaweza fanya isimame hivyo. Iko namna hiyo. Hivyo unaweza ibadilisha namna hiyo rangi tofauti tofauti. Hivyo. Sasa hiyo ndio njia rahisi ya kubadilisha, ya kuweka chesa na snake light. Like and subscribe kwa hiyo video yangu nyingine. Asanteni.